Munasema hasla apatiwe kazi. Naibu wa rais William Ruto anazidi kujipigia debe katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nairobi. Leo hii akizuru maeneo ya Karen, Langata na mtaa wa Kibra. Katika kampeni zake wiki mbili zilizopita, anazidi kutumia mbinu ya kuwasuta wapinzani wake, wakati huo huo akitoa ahadi za maendeleo. UDA. Katika kampeni zake wiki mbili zilizopita, anazidi kutumia mbinu ya kuwasuta wapinzani wake, wakati huo huo akitoa ahadi za maendeleo kwa wafuasi wake. Kujenga hiyo soko mpaka watu wengine wakatuletea kisirani kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Karen, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, hiyo mpango ya soko ambayo tayari iko foundation hapo, badala ya kujenga two story building ya soko hapa Karen, tutaifanya iwe four story. Ruto ameshikilia kuwa wapinzani wake aswa kinara wa ODM Raila Odinga akubali kushindwa na kutozua vurugu wala kuelekea mahakamani. And I am asking my friend that the only guarantee I want from him is that when he loses the election on the 9th of August this year, he will not organize demonstrations. He will not swear himself in. He will not organize violence. He will pack his bags and go home. Naibu wa rais akizuru mtaa wa Kibra jioni hii amewataka wapinzani wake kutowachochea wa Kenya, akitaka uchaguzi kuwa wa amani na usawa. Nataka nimwambie marafiki zetu, tafadhali, tunataka kufanya uchaguzi wa amani. Tunataka tushindane kwa mawazo na kwa mpango na kwa agenda. Tafadhali, tunajua nyinyi mko na experience ya kupiganisha watu. Tunajua mko na experience ya kupanga watu na kupigana na mawe. Jina langu ni Aida Munzati, nikiripotia Mwale wa Kak. Langata mjambo.